Na leo mtaniruhusu tu niseme tumekubali hii historia. Kwa sababu ukiona historia, iko historia tunakataa. Na niliwaambia hiyo historia hatutaki. Ya mtu anakuja mwanaume mzima anazunguka hapa siku mbili, anatupatia hadithi alafu anaenda. Sasa ukiangalia deputy president, mimi nilikuwa kwa karatina na tulikuwa na askofu. Esther akakuja akatoa akafanya yale mambo alifanya, and I remember the whole of 2018 kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha, tulikuwa nakubaliwa kukunywa chai na rais na deputy rais. Ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa unapata simu. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, si tuko kwa kanisa. Sasa ikafika mahali, sasa wakati huo bado alikuwa ananikumbusha 2018, 2019, analiza, unakumbuka ile msichana yetu, bado tutakuja. Sasa si hii ndio historia tunataka? 3 years later amekuja kufulfill. That is the history we want. Hii ingine ya mtu kuja, hata wengi hapa sijui wangapi waliona Odinga, Oginga Odinga kwa macho. Iko ni Dan peke yake alimuona kwa macho, sisi wengine hatumjui. Alafu nakuja unatuambia with that is what we are saying, it will not help. And clearly it has narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Ukitaka kujua mahali Kenya inaenda, fuata hii mwanaume. I think that is all we want to say. Na zinaonekana, it is clear. Because even baada ya mimi kuongea na yeye na kumwambia Nyeri tunaenda hivi, alikaa siku mbili na ilikuwa tu ni anaenda kidogo anarudia historia. Sasa so we, na ni vizuri, niliona hata rais alisema juzi ati watu wengine wazee wanaweza kimbia zaidi, huyo wasijaribu ataanguka. Because I saw it myself, na tulikaa na yeye siku hiyo mbili nikaona, you know it is true.